zimbotele. Tayari kwa kari ya shairi, lenye mada, mama mpenda Pamela, safiri mani. Mabuzi na simama, tayari naeleza, alifichi jambo jema, wazi wazi nitasema. Kitu chema chajiuza, kibaya chajitemeza. Watulea kupendo, umbagui mmoja. Warefa fupi kimo, wapenda sawa sawa. Wembamba pia nono, uwajali sawa sawa. Mama mpenda Pamela, jalali ya kubariki. Kudumisha umoja, unduge shima pia. Dhambi nazo kuogopa, tumpeleze Maulana. Mama mpenda Pamela, jalali ya kubariki. Tamati nimefikia, jangi langu nakunja. Akunue rabana, usitoke kututunza. Akutie nguvu Mola, usiache kusimama. Mbele yenu ni mtoto wa Sunday School ya nyumba ya Mfinyanzi Hotel. Mbele yenu ni delight hiyo mtoto wa Sunday School ya nyumba ya Mfinyanzi. Tayari kwa kazi ya shairi lenye mada mti na matunda yake. Nina ujumbe jamani, nisikize kwa makini. Wena takuza, sini bebe moyo. Utausema ukweli, uniweke nuru. Tojulikana mti kwa matunda uzao. Wokovu ni kama taa, na yong'aa gizani. Una haja kutangaza, niliokoka zamani. Matunda ya dirisha, ulo wa mti ugani. Tojulikana mti kwa matunda uzao. Kia tima na rudi zangu nyumbani kwanza yetu tunda awaongoze Maulana malizae tunda nzuri tojulikana mti kwa matundo za yeah!